Kazi yangu mimi ni mwanamuziki. Siku nilishinda, waliniatajia hiyo ati wewe ni mshindi wa milioni moja. Nilisikia raha kubwa sana. Lotto imenisaidia sana. Sasa inatengeneza nyumba ya mama yangu, ilikuwa imeanguka. Ilikuwa mbaya kushinda nyumba ya punda. Sasa hii anakaa pale mzuri. Nawatakia wa Kenya Merry Christmas na kila mtu aendelee kucheza Lotto hata kabla hiyo Christmas ifike. Umeshacheza Lotto hata 100. Je, umesikia kwamba una nafasi zaidi za kushinda? Kwa kununua tikiti moja tu, unaweza shinda shilingi 50,000 mara 4 leo. Ifikapo saa 4 asubuhi, saa 8 mchana wa leo, saa 12 jioni na saa 3 usiku. Pia, kila unapocheza, utapata kiingilio cha bure kwenye 1 million draw katika Lotto Live Jumatano hii. Timiza ndoto yako sasa. Tuma shilingi 50 kwa paybill 777-000, account name web. Cheza Lotto.